Dao mwenyewe ambayo hako hapa kioni na wageni wote Central Tibim Central Tialala. Haya, mimi naitwa Kennedy Odhiambo. Mimi ni chairman wa minority Kiambu County. Tena mimi ndio MCA kule Kahawa Sukari. Na nilichaguliwa na chama cha Jubilee. Na wale warembo wananipenda zaidi wananiitanga this power. This power. Jubilee power. Mimi niko na kitu moja nataka kusema. Kitu moja peke yake. Mambo ya tax. Mimi siwezi kubali. Watu walipe tax kwa masiwa. Watu walipe tax kwa mayai. Watu walipe tax kwa kamajani chai. Na mimi sasa naomba watu wawili. Mama yetu na bwana Kioni. Kama tumefinywa sana. Tangazeni tukatae kulipa tax Kenya mzima. Tuone kama Ruto atatufunga. Wananchi power. Nyinyi ndio mko na power. Tukatae kulipa tax yote Kenya mzima. Tuone kama atatufunga sisi wote. Asanteni sana na Mungu awabariki. Thank you so much for this power. Mheshimiwa Kera. Mulega. Mulega leki. Adhuri dai. Dai kere. Dai gatako. Atumia dayo. Dayo leke. Dayo lea gatako. Jitago wakabawa mudhodu. Nini MCA wakole ya Kihara. Gashagoro wana kiamba kia Jubilee. Na noni ya mohiuri ya wa musharisha. Walea nini. Vene wabu gea kiabu. Onoko wana kunya kunya one Jeremia. Sekretari Jario. Dikole kia na ihenya. Geto mine todo. Lemuru eno. Dashe manirie na mutongoria wa bata muno witagwa ngari miaka 33 mithiu tukirwera katiba area ithondekete Kenya mwana devolution tuhamwe No koloni ya mudo deete na muno na kihoto. Odoroge gona kuwa mudo nyawa mude. Niate nejuguete kuna niye dogo lagia. Ate tugete one man, one vote, one shilling. Na hau totiraima. Noka kiulia Jeremia. Asio mana tuwero horowa one man, one shilling today. Podone o campaign ya beke tehede ya ori. Nyepe magere ati ya kweka. Nyege za tukija humana tuwira. Adole matika kwa wakana hakiri shitu. Odole oke. Ono kondi na dekietu. Oholo koni ya magawati. Nimulona magawati ulama ito manaho diruo. Mudhenye o shioke. Tulagi oholo wa maguta. Marehetuo. Nigeza mataidia mudheni. Magashoka maguta mashio makaga. Makareyo. Niyadu wale matatogola gia. Beine wa Kenya Kwanza government. Uliwa kwa mudhia. Tondirahe kwa. Nituroa nile. Alemi makende liyo fataraisha. Maimagurwe. Namahiga. Nadwe amehe tete. Adua mehe tete. Atenimaka haya na fatraisha ato. Leumala haya na mai. Namaka haya na mahiga. Na kuwa doosio. Jeremia. Grikali eno. Ya wili ya Mruto. Nide tatami ya kamiro kwa tatu. Na ingiride. Upisali mwakua na inte. Tokesha mena ya mudhuli ugwe tuadisho. Hidi ya lemoshi ya kekukira ugwe igana. Miakeo. Na kuwa doosio.
Nituraturuo muno. Nituraturuo na mudu wa Kenya, wa kawaida. Akiagairio shia kulia. Na wadu niko ya manaya, fertilizer, iregeta idhiriria, muremi. Dekiruga tuwe hamuwa muno, kilolo manyapo. Na hiko shio, dhiriria jeremia, mukuge na gikaro. Nituraturuo kwa kwa tuwe hamuwa na inywe, na nageta tuone Kenya ni asheji. Asani sana. Ucho ni ali ya mahado ini hado wale